Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimekuja hapa kukuonya wewe. Na kama utasikia ile onyo langu, basi itakugharimu. Njia unayopita sio njia sahihi kwako. Na ukiendelea kupita njia hiyo, basi itakugharimu. Na ili wewe uwe salama na maisha yako na uwe huru na maisha yako, hakikisha njia hiyo unayopita unarudi mara moja. Aisha, unajua na muda mrefu sana nilijaribu kuendelea kukushawishi kwa namna moja ama nyingine kuhusu swala kuwa na mimi, lakini wakati wote ambapo ninapojaribu kukuambia imekuwa ngumu sana kunikubalia. Kwa nini? Malik, unajua kabisa kwamba hili swala kwa mimi ni gumu sana. Ugumu unatokea wapi? Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Sawa, uzuri wako tu umefitwa na haya mavazi kutokana na sasa hivi na changamoto nyingi sana. Hebu jaribu kunipa nafasi ili nionyeshe thamani yako ilipo. Nipe nafasi na mimi nijione ni mtu mwenye thamani katika ulimwengu huu, ili moyo wangu uwe na furaha. Aisha. Malik, nadhani sina kingine cha kukuambia, ila nitabaki kusimamia msimamo wangu ule ule kwamba swala lako haliwezekani. Bana Aisha, unanikosea sana. Unanikosea kabisa Aisha, unanikosea. Niruhusu. Nipe nafasi ndani ya moyo wako Aisha. Nakuomba sana Aisha, kubalie. Mbona wanawake wanaonekana watu wenye huruma sana? Kwa nini wewe ukatili kiasi hiko Aisha? Hapana. Siwezi Malik. Tafadhali naomba niachie niondoke. Samahani kwa mara nyingine tena kwa kukusimamisha hapa mzee wangu. Mimi bado sijakoma. Lengo langu ni kujua tu kati yako wewe na mamangu kipi kinaendelea, maana sielewi chochote kinachoendelea. Wewe binti, nilishakwambia usinifuate, achana na mimi. Na unaponiona mimi, hesabu kama umeona gari la wagonjwa, halisimamishwi wala haliombi lifti. Wewe vipi? Mzee wangu, najua upendi kuulizwa. Najua unachukia kusikia chochote kutoka kwangu, ila nakuomba nieleweshe katika hili. Mimi sielewi chochote, mnaniweka nje ya panda. Wewe, mamangu, nyote siwaelewi. Aha. Sasa kama nilivyokueleza, achana na mimi. Halafu isitoshe, hivi unajua kama katika hii vita inayoendelea na wewe mhusika? Mimi
unahusikaje kwenye hili? Nahusishwaje jamani? Sielewi chochote. Hebu jaribu kunipa nafasi ili nionyeshe thamani yako ilipo. Nipe nafasi na mimi nijione ni mtu mwenye thamani katika ulimwengu huu, ili moyo wangu uwe na furaha. Aisha. Unanisaliti. Aisha. Unanisaliti. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Unanisaliti Aisha. Aisha, umesahau kila kitu sio? Kwa nini unafanya hivyo? Umesahau ahadi zote ambazo mimi na wewe tumeweka. Kila kitu tulichofanya umekisahau sio? Mimi naona mimi ni mpumbavu sana. Kaamua kuzivunja ahadi zetu. Umezivunja kwa matakwa yako wewe mwenyewe. Why? Hapa masaa yote au mimi nagonga kunifunga. Na mgeni habari yako? Ndio nakusalimia. Hivi wewe ni nani na umefikaje hapa? Na umeshinda kutumia utaratibu wa kawaida wa Tanzania hujabisha taudi. Inakuwaje? Unajamini nini haswa? Na wewe ni nani? Lo. Huu ni mji wa mtu. Sawa. Kuna taratibu zake. Sasa unavyoingia tu kama kwako alafu na kusemesha hausemi chochote. Mimi kueleweje? Nani wewe? Hey bro. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Najiamini nini? Huu ni mji wa mtu. Kwa nini najiamini sana? Mimi ni nani? Unataka kunisaidia? Mbona umeshaanza kunisaidia tayari?
Tena umeanza kunisaidia kabla hata sijakwambia. Sikuelewi. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimekuja hapa kukuonya wewe. Na kama utasikia ile onyo langu, basi itakugharimu. Njia unayopita sio njia sahihi kwako. Na ukiendelea kupita njia hiyo, basi itakugharimu. Na ili wewe uwe salama na maisha yako, na uwe huru na maisha yako, hakikisha njia hiyo unayopita unarudi mara moja. Hilo tu. Mimi sina lingine. Nimemaliza.